Vizazi ambavyo wamezaliwa kutoka mwaka wa 2002 wameona mambo hii. So, mategemeo yao ni makubwa na ni sawa, ni haki yao. Lakini, ni vizuri pia wajiulize, yale ambaye yametendwa tulikuwa tumetoka wapi? Wengi hamjui vijana. Ni sawa? Ni sawa? Mkija mkiambiwa ni kwa sababu mmeona yale mmeona. Lakini ulizeni wazazi wenu wametoka wapi. Ulizeni wazazi wenu kufika pahali ambapo tulikuwa tumefika tulikuwa wapi. Ulizeni wazazi wenu wakati walikuwa wanasomesha watoto na pesa ya kahawa na majani chai na maziwa. Pesa hiyo iliishia wapi? Iliishia wapi? Ndio tabu ingie. Na mimi nawaongelesha vijana kwa heshima. Kwa heshima, kwa sababu mimi nawapenda. Lakini mjiulize, yale mnayaona, yes, you want more. It is normal. Every citizen, every person wants more. But you should also ask, where and why? Where were we and where are we? Na wakati nawaonesha, vile tunawaonesha sasa. Sio kusema ya kwamba tumefanya yote, bado kuna mengi ya kufanywa. Alright? Lakini mkumbuke, where we have come from. Nimewaita leo kuongea roho yangu na kuwauliza kwa heshima. Jameni, tuliambiwa na mzungu, a house divided is a house that is built on nothing but sand. But a house united shall live and stand to fight another day. Wale wanasikia kwa runinga, munisamehe, mimi nafuata yale wale ambao wako hapa wanasema. Sindio? Na yale ambaye naongea kwa lugha yangu, mimi sio ile kabila ama sio ule mtu ambaye nikienda sehemu moja nasema hii, alafu nikienda sehemu ingine, nasema ingine, alafu nikienda sehemu ingine, nasema ingine, alafu nikienda kwingine, ingine. Mimi yale naongea na wananchi wa Mlima Kenya, ni yale ambaye hata nikiwa Mombasa, nitarudia. Bila kuogopa. Ni yale ambaye nikienda Nyanza, nitarudia. Bila kuogopa. Kwa sababu mimi najua ni ya ukweli na ni ya haki. Mimi sina haja ya kuingilia hawa na wale wengine na wale wengine. Yangu ni kusema tu, nataka tuchambue haki na uongo. Hiyo tu. Na mimi nasema, wakati mlinipatia nafasi kama wananchi wa Kenya, nitarudia kwa Kikuyu, lakini wacha niseme. Mimi niliamua ya kwamba jukumu langu ni kutenda na kufanya yale ambaye inahusu mwananchi wa kawaida. Na nikasema ya kwamba mimi nitafuatilia hiyo barabara. Na nimejaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya yale ambaye ina uwezo kwa kufanya. Sitaki niwadanganye ya kwamba nimefanya yote. Lakini najua ya kwamba hata shida zile zote nimekuwa nazo, hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya. Hakuna moja. Hiyo mimi sikuchukia wale wameenda mbele, ni kusema tu uhaki. Ndio haya yale ambaye yanaonekana. Ya pili, mimi nilisema ya kwamba mimi haja yangu ni umoja ya Wakenya. Wakenya waishi na amani. Na amani kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani. Tunaelewana wenzangu? Vizazi ambavyo wamezaliwa kutoka mwaka wa 2002 wameona mambo hii. So, mategemeo yao ni makubwa na ni sawa, ni haki yao. Lakini, ni vizuri pia wajiulize,
yale ambaye yametendwa tulikuwa tumetoka wapi. Wengi hamjui vijana. Ni sawa? Ni sawa? Mkija mkiambiwa ni kwa sababu mmeona yale mmeona. Lakini ulizeni wazazi wenu wametoka wapi. Ulizeni wazazi wenu kufika pahali ambapo tulikuwa tumefika tulikuwa wapi. Ulizeni wazazi wenu wakati walikuwa wanasomesha watoto na pesa ya kahawa na majani chai na maziwa. Pesa hiyo iliishia wapi? Iliishia wapi? Ndio tabu ingie. Na mimi nawaongelesha vijana kwa heshima. Kwa heshima, kwa sababu mimi nawapenda. Lakini mjiulize, yale mnayaona, yes, you want more. It is normal. Every citizen, every person wants more. But you should also ask, where and why? Where were we and where are we? Na wakati nawaonesha, vile tunawaonesha sasa. Sio kusema ya kwamba tumefanya yote, bado kuna mengi ya kufanywa. Alright? Lakini mkumbuke, where we have come from. Nimewaita leo kuongea roho yangu na kuwauliza kwa heshima. Jameni, tuliambiwa na mzungu, a house divided is a house that is built on nothing but sand. But a house united shall live and stand to fight another day. Wale wanasikia kwa runinga, munisamehe, mimi nafuata yale wale ambao wako hapa wanasema. Sindio? Na yale ambaye naongea kwa lugha yangu, mimi sio ile kabila ama sio ule mtu ambaye nikienda sehemu moja nasema hii, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda kwingine ingine. Mimi yale naongea na wananchi wa Mlima Kenya ni yale ambaye hata nikiwa Mombasa nitarudia bila kuogopa. Ni male ambaye nikienda Nyanza nitarudia bila kuogopa, kwa sababu mimi najua ni ya ukweli na ni ya haki. Mimi sina haja ya kuingilia hawa na wale wengine na wale wengine. Yangu ni kusema tu, nataka tuchambue haki na uongo. Hiyo tu. Na mimi nasema, wakati mlinipatia nafasi kama wananchi wa Kenya, nitarudia kwa Kikuyu, lakini wacha niseme, mimi niliamua ya kwamba jukumu langu ni kutenda na kufanya yale ambaye inahusu mwananchi wa kawaida. Na nikasema ya kwamba mimi nitafuatilia hiyo barabara. Na nimejaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya yale ambaye ina uwezo kwa kufanya. Sitaki niwadanganye ya kwamba nimefanya yote. Lakini najua ya kwamba hata shida zile zote nimekuwa nazo, hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya. Hakuna moja. Hiyo mimi sikuchukia wale wameenda mbele, ni kusema tu uhaki. Ndio haya yale ambaye yanaonekana. Ya pili, mimi nilisema ya kwamba mimi haja yangu ni umoja ya Wakenya. Wakenya waishi na amani. Na amani kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani. Tunaelewana wenzangu?